Voyage na Bandundu. Safari ya kwenda Bandundu. Paul Opetum Dombe. 1976 song. Voyage ni safari, Bandundu ndio kule alizaliwa. Dedication to my friend Elid Wandola. Gana kei. Mimi nimeenda. Balalibosona koti masua. Mara moja nimeingia ndani ya mashua. Na nani ni kupanda. Nazaliko kende nzela ya mosala. Mosala ni kazi, naenda kwa kazi. Nzela ya Bandundu, njia ya kwenda Bandundu. Bandundu is a place where Opetum alizaliwa. Mwasi mpe na bana na tiki Kinshasa. Bibi na watoto nimewawacha Kinshasa. Mpe means aunt. Mwasi ni bibi. Soki nsango ezali boti ndelanga. Kama kuna ujumbe wowote watanitumia. Koti ndani kutuma. Sango ni news. Boyebi malamu na kende zela ya mosala. Boyebi malamu, munajua vizuri, na kende naenda zela ya mosala. Niko kwa job ama duty. Nakoti masua na koma epale ya Zair. Nimeingia ndani ya mashua, nimeingia, tumefika river Zair. Ebalisa river. Totiki ebale ya Zair, tokoti maya kasai. Totiki maya ebale, eza, ebale ya Zair, totiki maya kasai. Tumetoka river Zair, tumeingia river Kasai. Totiki maya kasai, tokoti maya kwilu. Tumetoka Kasai, tumeingia Kwilu. Maya Bangkoko, zela ya Bandundu. Mai ya Bandundu. Maji ya Bandundu. Epai ya Bangkoko. Bangkoko ni forefathers. Avion ememingai. Avion na kuanga aeroplane. French for an aeroplane. Ememingai imenibeba. Nakomi noki noki mboka ya babaya. Nakoki nimefika. Noki noki very fast in the foreign land. Mboka ya Bapaya is a foreign land. Nalali na mbeto na kupanza banangai. Nalali mbeto, nimelala kwa kitanda. Mbeto ni kitanda. Na kubanza banangai, nafikiria utoto wangu. Na kumi na mkutu kakani ngai moko mama. Na koti butu nga moko. Siku imefika tu niko peke yangu. Moko ni peke yangu. Na lingina kukende, nataka nende nitembe. Mai ya Ndombe. Eh? Maji ya Ndombe, I'm a place called Ndombe. Soki boyoki na kufi na maya lake. Soki boyoki na kufi na maya lake.
kisika nimekufa na maji ya lake. Bozala miziki nzambe apone langai. Kuponela ni kuchagua. Nafanya kazi muziki, kazi yenye Mungu alinichagulia. Nzambe ni Mungu. Mosala kuimanga napona mama. Mosala ngai napona. Ile kazi pia mimi nilichagua. Soki boyo kilelo na komi na luambo. Soki lelo boyoki na koma na luambo. Mkisikia leo niko na luambo Franco. Boka mwate, muzishangae. Kokamo ni kushanga. Mosala miziki eponi ekolote. Bosala miziki eponi ekolote. Ekolo is like a tribe. Kopona ni kuchagua. Kufanya kazi ya mziki, haitegemei na tribe. Ekolo is a tribe. Mosala miziki ezali na empe. Soki boyoki lelo na komi na oke. Soki boyoki lelo na komi na oke. Kisika leo niko na oke jazz. Longo mbape ayembaka na African jazz. Longo mbape ayembaka na African jazz. Longomba ndio baba ya Awilo Longomba na Lovi Longomba. Yeye pia alimba na African jazz. Brazos mpe abetaka na African jazz. Brazos mpe abetaka na African jazz. Ye pia limba na African jazz. Mama. Okoma wapi, mefika wapi? Niko na oke jazz. Oiko yemba, yemba malamu. Okomiko yemba, unaimba. Yemba malamu, imba vizuri. Hiyo ni wimbo Opetuma aliimba kutoka kwa ile bendi ya Afrisa International ya Table akiingia na Franco TPOK Jazz. So, hii safari anamaanisha ametoka kule kwa Franco kwa Table ameenda wapi? Kwa OK Jazz kwa Franco. Hini wimbo 1976 Ndombe Opetum Jekombosa. Iko kwa 20 years anniversary ya OK Jazz from 1956 to 1976. Nakokamwa nashangaa sana. Kokamwa ni kushangaa. Nakokamwa likambo nini ngai nazali. Nashindwa ni jambo gani nimefanya. Nakokamwa kombo nanga mboka mobimba. Nashangaa jina langu limeenea kila mahali. Mboka is a country or even a village or even a town. Kombo ni jina. Mobimba is the whole. Nakokamwa balingi nazua te. Nashangaa hawataki nipate. Kozua ni kupata. Balingi hawataki. Ata yuda bumaka Yesu. Bata naka ibo yete umamu. Ata yuda abomaka Yesu. Ata Judas Iscariot alimaliza Jesus Christ. Ama alimu betray. Babomaka yete. Ata wakumuhetu na muna hiyo.
Na kokamwa ndenge basala mibali. Nashangaa sana vile wanaume walitengenezwa. Na kokamwa babomi mabala. Koboma ni kumaliza. Wamemaliza mandoa. Na kokamwa basengi divose bino moko. Sasa hapa amejifanya ni mwanamke. Anasema nashangaa vile wanaume wanamaliza ndoa tena wana request divorce. Soki ukabwani na mwasi olingie atulate. Wewe ukigawana na ukiseparate na mwanamke utaki apate mwingine. Soki ukabwani na mwasi olingie azwate. Kuzua ni kupata. Soki ukabwani na mwasi olingi ba famina ye. Baya kobone la yo. Olingi bafamina ye bakoma kobondela. Kobondela ni ku plead ama to beg. Unataka wakuje wa plead na wewe. Hiyo ni kinyore yao. Hiyo ni kinyore ya huko. Sisi Lingala. Bana ndundu. Asanteni, kaoma kama nifika kiasi.